kwa umakini na tukaliongelea kwa undani sana, lakini sasa kuna shairi lililokosekana. Ni siku gani ya juma ambayo Mungu aliagiza iwe siku ya mapumziko kama alama ya ukumbusho wa uumbaji wake? Jana tukawa na kusoma katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 12, mstari wake ni wa 8 hadi wa 11. Tukasoma mambo yaliyoonyesha ya kwamba imesalia, ambayo ni siku hiyo ya saba, ni alama ya uumbaji wa Mungu, pia ni alama ya utakaso. Tukasoma haya katika Biblia jana. Lakini unaweza ukajiuliza, je, Mungu alibadili sabato yake na kuweka siku ingine ya kupumzika? Kitabu cha Zaburi kijibu hii hoja. Je, Yesu baada ya kufa msalabani kweli alibadilisha ile kauli na akabadilisha siku ya sabato ya ibada na kuweka siku nyingine? Ili uweze kuelewa somo la asubuhi ya leo, kitabu cha Zaburi 89 mstari wake ni wa 34. Zaburi 89 mstari wa 34 nasema, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Kumbe Mungu anasema hapana, mimi ndiye niliyetamka. Sabato ni agano kati ya mimi na wanadamu, kati ya mimi na watoto wangu. Kwa hiyo sitahalifu agano langu, sitabadili neno lililotoka midomoni mwangu. Kwa urahisi tu unaelewa ya kwamba Mungu hakubadilisha sabato. Lakini kuna wengine najua wanasema hapana, wewe haujui, iliishia msalabani. Kitabu cha Mathayo wanasema iliishia msalabani. Kivipi? Yesu alisema imekwisha, na aliposema imekwisha, basi alikuwa anamaanisha sabato. Angalia Biblia inasema nini. Kitabu ni cha Mathayo sura ya 5:17 hadi 18, inasema, musizani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi mmoja wala nukta ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie. Kumbe mawazo zana ya kusema kwamba Yesu aliposema imekwisha msalabani alikuwa anamaanisha sabato na sheria zingine zote. Hapana, Yesu anakataa, anasema msizani ya kuwa nalikuja kubadili Taurati na manabii, lakini kile ambacho nilichokuja kukifanya ni kutimiliza. Na ndio maana neno ambalo linamaanisha, linasema kwamba imekwisha, Kiswahili kinasema imekwisha, lakini Kifaransa kinasema tout est accompli. Yesu anasema nimekuja kutimiliza. Na ukiangalia neno kutimiliza na neno accomplir ni vitu ambavyo ni kitu kimoja, lakini wengine wanapoisoma wanaisoma kwa maana ya kusema kwamba tout est fini. Angalia, ni mambo mawili tofauti. Yesu anasema nalikuja kutimiliza na wala sikuja kuvuta. Kumbe sabato bado iko pale pale. Kitabu ni cha Luka 16 mstari wake ni wa 17. Biblia inasema nini? Luka 16:17 yake Biblia inasema, lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Taurati. Hii ndiyo Biblia ninayoisoma kila siku,
inasema ya kwamba haiwezekani hata nukta moja ya Taurati itoke, iondoke, iishe. Mbingu na dunia vinaweza kuisha, lakini nukta ya Taurati haiwezi kuisha. Lakini leo tunasikia wahubiri, tunasikiliza watumishi wanatuambia Agano la Kale limeisha, Taurati haina kazi tena. Sasa Biblia inakana tena kwenye Agano Jipya ya kwamba inawezekana dunia ikawa inaisha, lakini nukta moja ya Taurati haiwezi kuondoka, haiwezekani hata kidogo. Je, kifo cha Yesu msalabani kilibadilisha sabato ya Mungu? Hapana. Hii ni wazi ya kwamba hapana. Na baadhi wanazungumza leo, wanasema la, unaona Yesu mwenyewe ndiye sabato, lakini jana tulisoma tukaona ya kwamba yeye ni Bwana, yeye ni bose, na wala si yeye ndiye hiyo kitu, lakini ni bose wake. Lakini tujiulize, wakati Yesu anasema imekwisha, alikuwa anamaanisha nini? Kwani kitu gani kilichokuwa kimetimilika? Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Kumbukumbu la Taurati sura yake ni ya 31. Kumbukumbu la Taurati sura ya 31